Seneta wetu, ndugu zangu wa Kisii, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Fatuma Masito kutoka ile kaunti ya mwisho ambayo imeboda Tanzania. Mimi ni dada ya Samia Suluhu, si ndio? Basi mimi nimewaletea salamu za kule Kwale. Kisii Kisiwa, nimewaletea salamu za kutoka kule Kwale. Kule Kwale wameniambia, mheshimiwa, ukifika huko Kisii, waambie wale ndugu zetu wa Kisii, maneno ya ukeketaji yamepitwa na wakati. Maneno siku hizi ni computerized. Sasa wao kama bado wanafanya ukeketaji, kwani wako ulimwengu gani? Kwa hivyo pokeeni salamu hizo, na mimi nasema najua wakina mama sisi ni best managers kwa nyumba. Can we manage this one? Wakina mama ni jambo la kusikitisha. Nyinyi ndio best managers. Manage majumba yetu, tuwache wasichana wetu wawache kukeketwa. Wasichana wetu wasome, wakuwe kama kina Profesa Barto na maprofesa wengine walioko katika taifa hili la Kenya. Sawa sawa. Pia nizungumzie dada yangu Doris. Dada yangu Doris, kwa kusema ukweli nimeguswa tu sana. Mimi nimekuja benchmarking hapa kwako na nimeona yale umefanya tangu asubuhi. Wewe Doris tosha. Huyu ni mama wa maana sana. Ndugu zangu, rudisha huyu mama kipindi cha pili. Kule mbele tutakuja kusikia maneno mengine. Sawa sawa. Hata mimi sikupeleka wabunge wote wale munaona hapa kule kwetu, lakini yeye ameweza kuleta wajumbe zaidi ya 20 ndani ya Kisii. Amen. Si ndio? Basi shikeni yeye mkono, mfanye yeye akuwe very powerful, give her full support. What she needs from you is only your support. Amen. Thank you very much and God bless us all. Tafadhali karibu mheshimiwa kutoka Elgeyo Marakwet. Sikia pale. Mnajua Elgeyo Marakwet County. Siku ya leo pia nimekuja na Mama Donya ili tupate kuongea na nyinyi, kujumuika na nyinyi, kwa sababu wote tumekuwa na janga ambayo imefika mwisho yake. Hata huko Elgeyo Marakwet bado tuko na hiyo shida ya ukeketaji ya wasichana. Sasa mtu asione kama ni nyinyi peke yenu, sawa sawa? Lakini mniambie kwa pole pole wa mama, wewe mniangalie hivi. Kwa pole pole, mnakatanga yote ama kidogo? Yote ama kidogo? Mnakata network yote ama mnabakisha kidogo ya kuombea chai? Mimi nataka kuambia hivi, hiyo ni mila na tamaduni ambazo tulizipata na zimepitwa na wakati. Haileti sukari kwa nyumba ya mtu, haileti mali kwa boma ya mtu, haiongezei mwanamke akili. Tumesikizana hivyo? Tutawacha hiyo mambo ya ukeketaji? Tutawacha kukata wasichana wetu? Na nyinyi wanaume tafadhali, nataka niwasihi na niwaombe, mpende wasichana kama vile Mungu aliwaumba. Wacheni kuwalazimisha, kuambia punguziwa utamu ndio nikuchukue. Wewe chukue yeye na ile utamu yenye Mungu ameleta nayo. Tumesikizana wanaume? Kwa sababu kuna vitu ambaye inaturudisha nyuma sana. Ingine ni mimba ya mapema ya wasichana. Mimba ya mapema ya wasichana inarudisha uchumi ya taifa nyuma. Kwa sababu msichana wako wa miaka 12, 13, 15 akizaa, huyo msichana bado ni mtoto, hajaweza kutafutia mtoto yake, hajaweza kukutafutia. So huyo mtoto anapelekewa nyanya anatafutia mtoto yake na mjukuu. Mnataka hivyo? Mnataka hivyo? Tuchunge na tulinde wasichana yetu. Ya mwisho mimi nataka tu kuongea hivi for the public and for the members, for Kenyans, all of us. It is about time that we stop looking at a woman below the waist or below the belt. It is about time we appreciate that our women
are equal to the task with men. I mean, we should be charged by our brains, not by what we have below the waist. That is nature. God made us that way. Let us ignore that one and appreciate women with their context, with what they carry above their waist. Last, the President of the Republic of Kenya, thank you so much for giving us this forum, at least to talk to our girls and to our women that gender-based violence should stop. But then the President, we want to request today as women of Kenya, please, we need our CS for gender. It is a very bad time for a girl child in Kenya. Others are undergoing FGM. Other women are being boiled by men. Have you ever seen a human being boiling another human being? Please, Mr. President, tunahitaji waziri wetu wa jinsia apate kushughulikia ukeketaji wa wamama kuchapwa, wasichana kutairiwa, wasichana kunyongwa, wasichana kuchamushwa kukua nyama ya mutura. President, please, we need the CS. Watu wa Kisii na wapenda sana. Sawa sawa. Mtawacha kukata wasichana. Mtawacha kwa kuwaita kesa hade. Mtawacha kuwaita hivyo. Mtawacha kuwaita hivyo. Asante sana, Mungu awabariki. Asante. Next ninataka kumkaribisha mama wetu mjumbe anaitwa Profesa Barito. Wale tuna register. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Rael Kasiwaik, mama county kutoka West Pokot. Wangapi wameenda West Pokot? Kule West Pokot najua mnasikia kwamba kuna ng'ombe wanaiba. Siku hizi hatuibi ng'ombe, tunaiba akili, tunakula vitabu. Kule West Pokot tulifanya ukeketaji kitambo, lakini sasa tumewacha. Wangapi wanasema no to FGM? Wamama wangapi wamekataa hiyo? Asante, Mungu awabariki. Asante. Watu wa Kisii mjambo. Omongi na biamre. God is good and all the time. Asanteni sana. Mimi vile mumeambiwa naitwa Mama Mary Emase. I represent the great people of Teso South. Nimetoka upande wa magharibi na nimeleta salamu kutoka Busia na Teso South. Mmezipokea? Asanteni sana. Nataka kusema tu mambo matatu. Ndio huyu mrembo wa Teso, mmeniona? Aya, asanteni. Nataka kusema tuko hapa kwa mapenzi wa rais ambaye pia amekasirika sana kuhusu ile dhulma kwa wasichana wetu, kwa wamama, kuoa kwa kina mama, na ndio kwa sababu wametuambia kama viongozi wa mama tuzunguke Kenya hii, tuhamasishe wananchi, tuzungumzie haya maneno. So this conversation will continue kwa sababu lazima tukomeshe mambo ya udhuluma kwa wasichana wetu. Nikianza na hii jambo ya ukeketaji ya kina mama, mimi nataka niombe wanaume wetu, kwa sababu najua baada ya msichana kukeketwa nasikia anapeanwa kwa bwana. Ama mnafanya namna gani watu wa Kisii? Si akishakeketwa ako tayari kuolewa, alafu wengi wanawacha masomo. Na mimi nataka niombe wanaume wetu, mkiamua wote leo ya kwamba hutaoa msichana amekeketwa, kukeketwa itaendelea kweli? Haitaendelea. Kwa hivyo mtusaidie ndio muweze kupata msichana. Nimesikia hapa full network alisema mwenye ako na full network. Pili, pia nataka kusema kule natoka Busia, sisi tunapigana sana na janga la ubakaji ya watoto. And I know that situation replicates itself across all counties. Kwa hivyo pia tunasema tuache watoto wetu wadogo. Hata hapa Kisii vile nimeona wasichana warembo sana. Na watu wa Kisii nyinyi ni watu wa bidii. Nimeona chakula mingi kwa barabara tukipita. Kwa hivyo wazee tuchukue wasichana hawa, wa mama kama sisi, tuachane na watoto. Ya mwisho, pia kule Busia sisi tunapambana tena na janga la mimba ya mapema, child pregnancy. Unapata hospitali kwa wamama 10 ambao wamepata watoto,
unapata wamama 6, hata sitaki kuwaita wamama, ni watoto wamepata watoto. So we have a problem and we must fight. Kwa hivyo tulinde watoto wetu, tuachilie watoto wasichana wasome na tuweze kujenga Kenya, tuweze kusonga mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. DJ kutoka County Commissioner Oyagi ndio amewasimamia huko. Karibu Lilian. Asante. Bandu bami tombiore. Mimi naitwa Lilian Sioi, natoka County ya Trans Nzoia. Na vile mumeelezwa pia huko kwetu, mimi ni wa Mount Elgon. Pia kumekuwa na issues ya FGM. Lakini sisi tumetoka huko ndani, hatuko ndani sana. Na mimi tu nataka niwaambie watu wa Kisii, wamama kwa wanaume. Tunataka watoto wetu wakuwe na confidence. Na hata ndio tukue na hiyo intermarriage, wacha mtoto asisikie uoga. Saa zile amekatiwa na mtu ambaye si wa kabila yake, anaogopa kujulikana anakaa namna gani. Wacha tuwache watoto wetu wawe jinsi waliumbwa, kwa sababu mambo ya FGM hakuna kitu inatusaidia. Kwa hivyo mimi sitakuwa mwingi wa maneno, nataka tu niseme kule kwetu hatukuli chapati ijapikwa upande mwingine. Sijui huku mnafanya aje, mnakula yenye imepikwa upande moja? Mnakula yenye imepikwa upande zote, si ndio? Kwa hivyo kwa dada yangu Donya hapa mumempea tamu yake ya kwanza. Mimi nataka tu niwaombe 2027 mpendue hiyo chapati, muweze kuipika ili tukiikula ikuwe iko sawa sawa. Kwa hayo mengi na machache, Mungu wa amani awabariki sana. Asante sana na karibisha kuongoza nchi yetu. Doris, mimi nakuombea uendelee vizuri na Mungu akusaidie, uchaguliwe kama mimi. Uchaguliwe mara ya kwanza, mimi nilichaguliwa 2013. Uchaguliwe tena, nikachaguliwa 2017. Uchaguliwe tena mara ya 3. Kama mimi nimechaguliwa mara 3, si hata nyinyi mpeleke huyu mbunge wenu achaguliwe mara 3. Asanteni, Mungu awabariki. Viamore naende. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Rachel Nyamai, kama vile mjumbe wenu amesema, na tumefika hapa kusema ya kwamba Donya amefanya kazi nzuri sana na tungependa muendelee kumsupport. Mtaendelea kumsupport? Nionyesheni kwa mikono kama mtaendelea kumsupport. Asante sana. Jambo la pili, Donya umetuonyesha vile umejipanga. Tukaenda kule town, tukaona vile watu wanakusupport kule Kisii town. Tukapitia hizo town zingine na sasa tuko hapa. Naona vile umepanga watu wako kuwafanyia kazi. Na mimi kule bunge nataka niwaambie vile Donya huwa anafanya. Wakati Dr. Masika Wetangula hayuko kwa kiti na boss hayuko kwa kiti, huwa ananiachia. Huyu mbunge wenu anaomba nafasi kila wakati, anaongea mambo ya Kisii, Kisii, Kisii. Kisii stima, Kisii maji, Kisii mambo ya ukereketaji hataki, na ndio sababu tunasema mumchague tena. Mambo ya ukereketaji. Mimi kule nimetoka Ukambani, mimi wakati nilizaliwa jambo hilo lilikuwa limeisha. Na saa hii kama kuna mtu anafanya, pengine awe amejificha hata sijui wapi, awe haonekani. Kwa hivyo mtu asikwambie ati wacha watoto wakereketwe, ati wanakereketwa kule kwingine. Kuna mahali hii haifanyiki, na sisi tunawaomba muache hiyo. Jambo la pili, nataka kushukuru rais wetu kwa sababu ya kutupatia hii achokoro mkakwanda kamenyesona na kimomoroche. Nimesikia. Watu wa Kisii mlembe. Mlembe hand. Si nimesema Kikisii vizuri? Mimi naitwa Catherine Wambilianga, vile amesema ni mwalimu lakini rafiki ya Donya. Mimi ni mjumbe wa Bungoma, nimechaguliwa mara ya pili. Tumekuja hapa mambo mawili. Ya kwanza, GBV isimamishwe. Tuache mambo ya kutesa kina mama. Jambo la pili, tuache mambo ya kukeketa wasichana wetu. Kina mama wamekaa hapa, hata wapokei pesa za uzeeni. Kuna wengine wako hata miaka 25. Lakini kwa sababu ameteswa mambo ya GBV huko nyumbani, anakaa ni kama mama ako na 60 years. Donya, tetea hao kina mama ambao wameteswa nyumbani, wako na miaka 30, wanakaa 45, wanakaa 60, wapate pesa za uzeeni. Si tuko pamoja? Kwa hayo mengi na machache, nimekuja hapa kwa sababu nampenda huyu msichana.
She is a very deliberate performer. Kila wakati ni Kisii. Mpaka nimeamuka leo nilitoka kwetu saa 10. Nikikuja kwa sababu nilitaka kuona watu wa Kisii. Si mnampenda Danya? Tano tena. Najua atarudi tena. Asanteni na Mungu wa amani akawabariki. Asante, asante. Wananchi wa Kisii, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mmesikia vile mnafanya wazee wenu? Wamama mko gangari. Arudi na mtu ambaye anaendelesha hiyo maneno. Mimi naitwa Miriam Kitang. Mimi kutoka huko mahali naitwa Aldai. Aldai iko Nandi County. Mimi ni kama mama. So mune. Munashika hiyo network. Si kama mama ni kwenu. Si ndio? Na unajua mimi bado sina bwana. Nataka mrembo. Nitafute bwana hapa leo. Hapa Kisii. Lakini niko na shida kidogo. Huyo bwana nikitafuta si atanipeleka kwenda kunikata kwingine. Na nimesikia nyinyi mnakata watu. Mumeacha. Kutoka leo hiyo maneno mmeacha. Hata msichana wangu akizaliwa hapa atakuwa sawa. Hivyo mmekubaliana. Lakini nimesikia pia mnachapa wanawake. Wazee hao wanachapa wanawake. Sintachapwa. Hapa mumeacha hiyo yote leo tena. Kutoka leo mmeokoka. Mumesema Yesu ni nani? Wazee ndio hawajaongea, ni mama wanaongea. Wazee mnasema nini? Yesu ni Bwana. Wazee mnasema Yesu ni Bwana. Hii mrembo mtakuja tena kuharibu hii uso tena. So mnakubali nikae hapa leo. Nitafute mzee leo. Na nimeona kuna mzee wangu mahali hapa ndio huyu. Niende na huyu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Mheshimiwa Awagusi. Muko. Mrembe. Mjawalamu. Pokeeni salamu kutoka Vihiga. Hao si ndugu zenu na dada zenu. Nimekuja hapa kwa wale ambao mnijui, naitwa Daktari Adagala Beatrice, mbunge mama wa Vihiga County. Tena mbunge wa Mr. Earthquake. Mnajua Mr. Earthquake? Madividi. Hello. Mimi nimekuja hapa kutangaza hali ya hatari katika shetani ambaye anaitwa GBV. Statistics zinaonyesha watu wetu wakina mama wanadhulumiwa sana. Na hiyo kwa vile tumekaa hapa wajumbe, tunapanga tunaenda kuweka bill kali kabisa. Ukipatikana umedhulumu mama ama mtoto mdogo, wewe unaenda kabisa maisha. Jambo lingine, waziri wa education amekuwa hapa na tunataka katika curriculum iwekwe mambo wafunze watoto bacho hizo mapema sana, watoto wakiwa bado wadogo, so that mtoto akikua anakuwa akijua anatakana aishi namna gani, akae namna gani. Kijana respect mtoto msichana, mtoto msichana respect mtoto kijana. Hapa Kisii mnakuza pineapples. Huwa mnakata pineapple ndogo. Huwa mnatoa pineapple kabla haijakomaa. Na nazi si huwa mnawacha ikomee ndio mnatoa. Sasa mimi nasema muache wasichana wadogo wakue, mwende mtafute zile nanasi zimekomaa ndio mtoe hizo, mkule hizo, msikule watoto wadogo. Kitu kingine pia, kuna shetani mwingine anasumbua. Jambo inaitwa femicide. Femicide tunatangaza na tunaomba rais wetu ikuwe national disaster, so that watoto wetu, wasichana wetu wanadanganywa katika FB, WhatsApp groups na wanaenda wanauawa. Ikitangazwa tutalinda mtoto msichana. Mnapenda watoto wasichana? Wangapi wanapenda watoto wasichana? Na wangapi wanapenda watoto wa vijana? Tuwalinde
wakuwe wakiwa vizuri. Wamama hai, huyu Donya Toto mnapenda yeye? Ni msichana mrembo, apendeza apendezi? Mnasema Donya tano tena, Donya tano. Na mkipenda Donya na rais wetu mnapenda yeye, wacha nione wale wanapenda William Samoei Ruto. Mnasema Ruto tano tena bila stop. Unajua ndiye ametutuma hapa, amesema tuje tuwasalamie, na tutaendelea kumwenda kumwambia watu wa Kisii wanakupenda, na Mungu atubariki wote, mbaki salama. Nimesikia seneta akisema ako na wasichana 3 na mimi ni mama wa vijana 3, na lakini ninaomba mkiniletea hiyo nanasi ikuwe full, sio ile mmekata. Asante sana. Sasa tunaenda, tuko karibu kumaliza, tunaingia. Hoye! Kina mama hoye! Vijana hoye! Na wazee hoye! Donya, nilipoingia hapa wazee walikuwa wamenyamaza kabisa, lakini wakati ule Mama Ann alisimama hapa akachangamsha, nikaona wazee wote wamekuja mbele, nikasema afadhali huyu Ann angepewa amalizie, kwa sababu wamechangamsha mpaka wazee walikuwa wanapiga nduru kuliko kina mama. Mimi nikajiuliza, inaonekana wazee wametetewa kiasi, maana mimi naona kama wamama walikuwa wamefinya wazee kwanza hapo kwa ibada kidogo. Lakini Mama Ann amesema kuanzia leo mambo ikue shwari. Ama namna gani? Kina mama leo ukienda sema chakula tayari, maji tayari, na mimi pia niko tayari mume wangu. Alafu tukifanya hivyo tunateremsha violence Kisii County. Mimi kwanza nimshukuru sana huyu mama yetu Donya. Huyu msichana ni mdogo lakini akili anayo mingi. Huyu Donya nilimpenda siku ya kwanza nilipoingia kwenye assembly, maana tulikuwa pale waoga kidogo. Nikaona Donya ameinua mkono pale bungeni, akasema nataka kuzungumza juu ya watu wangu wa Kisii. Mimi nikamuuliza kama yeye amechaguliwa mara ya pili, akaniambia hata mimi ni mara ya kwanza, lakini mimi nitatetea watu wangu usiku na mchana. Donya, nikupongeze sana. Leo umeona wabunge wale ambao wamekuja Kisii County. Mimi ninajua kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu, leo ndio siku ya kwanza mumeona wajumbe zaidi ya 20 kwa mkutano mmoja. Na mimi nataka kuwaeleza, ukiona wabunge 2 watatu, huyo mtu ni mkali. Lakini ukiona 20, huyo Donya anasema mimi ni chair, lakini yeye ndiye ametawala wabunge wote pale katika bunge kuu la kitaifa. Maana kama hangekuwa anapendwa, hawa wabunge wana kazi mingi sana makwao. Lakini sisi leo tumefunga kazi yote na bunge nzima la kitaifa liko hapa Kisii kuja kumshika mkono Mheshimiwa Donya na kuambia watu wa Kisii hongera kwa kumchagua msichana shupavu, msichana mjasiri, msichana ambaye anapenda nyinyi kuwakilisha katika bunge kuu la kitaifa. Na mimi nataka kuwaomba watu wa Kisii, ikifika 2027, kwa unyenyekevu na kwa upole mwingi, mimi naomba rudisheni huyu Donya huko, msilete mtu ambaye atawarudisha nyuma miaka ingine 10. Leo Kisii iko katika limelight ya Kenya. Leo Kenya mzima inaangalia Kisii, maana wabunge wote wamekuja hapa. Msirudishe Kisii nyuma, wekeni Kisii mbele kwa kumchagua Mama Doris Donya kama Women Rep 2027 hapa Kisii County. Maana mimi ninajua akimaliza hiyo 10, kuna mahali Mungu atapeleka huyu Donya hapa Kisii, asaidie wa Kisii, maana ni mtu mwenye roho mzuri, ni mkakamavu na ni mchapakazi. Nikienda kumalizia, mimi nataka kuwaomba, mimi pia nimetoka Masaini. Mimi ni Masai
mimi nawakilisha Kajiado County, na huko kwetu kidogo walikuwa pia na mambo kama haya yako hapa Kisii, lakini sisi tukakuja kuona kwamba ukikeketa msichana hakuna degree anapata, hakuna uzuri anapata, haiandikwi hapa kwa uso ndio tujue huyu amekeketwa, huyu hajakeketwa. Tukaona hiyo ni mtindo uliopitwa na wakati, na tunaposhikilia mila tunataka kushikilia mila nzuri na kuacha mila ambazo zinaturudisha nyuma. Ile tunataka kuwapatia wasichana wetu sasa ni masomo, ni nguvu ya kwenda mbele kama watu wengine wa Kenya. Na mimi ninawaomba wa Kisii, kama sisi wa Masai tuliacha hayo mambo, je, nyinyi wa Kisii mtawacha? Wa Kisii mtaacha hiyo mambo? Hebu nionyesheni kwa mikono kama mumesema wasichana wetu tutawaacha. You know the Bible says that you are fearfully and wonderfully made in the image and in the likeness of God. Kwa nini wewe unataka kutoa Mungu makosa? You make your child bleed, you make your child prone to infections, and you make your child prone to so many other things. Mungu amekupa mtoto msichana akiwa mzima, wachana na yeye akiwa mzima. Ukitaka kumtengeneza, msomeshe huyo mtoto na atakuwa mtu wa maana kesho. Ndio nisitumie muda sana pia kwa mambo ya GBV, gender based violence. Sisi tunasimama hapa tukisema kama kina mama wa Kenya, tumechoka kuona wamama wakipigwa wakifa. Unachukua mama akiwa mzima, anachapwa, anakosa jicho, anavunjwa mguu, anavunjwa mkono. We are saying enough is enough. Na tunataka wamama waheshimiwe, tunataka wamama wapewe nafasi zao. Na pia tunaomba watoto wetu wadogo wanapoingia kwenye mambo ya mtandao, wakutane na watu huko mitandaoni, be careful, kwa sababu hao watu hawajui wametoka wapi. Na ninaomba pia wamama na wazee wachukue muda kuongelesha watoto, kuangalia vizuri, kwa sababu watoto is our investment. And if we want our country to go forward, we must take care of our investment, and our investment is our children. Kwa hayo mengi na machache, pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wapi mikono ya rais wetu William Samoei Ruto? Asanteni sana. Sisi tutamshikilia Donya bungeni. Tunajua ile kazi anafanyia kina mama na watu wa Kisii, na ninaomba pia nyinyi wa Kisii, tafadhali msituangushe. Mtatuangusha? Mtatuangusha? Mtarudisha huyu Donya? Huyu Donya akirudi bungeni, mimi nakwambia hii Kisii itakuwa kaunti nambari 1 kwa maendeleo. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Lea Sankaire, mama kaunti wa Kajiado. Mimi pia ni chairperson wa Kenya Women Parliamentary Association. Asante Donya, pongezi kwa kazi nzuri. Huko Keumbu wa mama wetu walichomekewa soko, nakupeleka unaenda tu kuwasalimia, wakupendi hizi itabeli wangu na yara chiko cha wakupendi hizi hivyo. Sawa sawa, asante Mheshimiwa Donya. Asante. Sasa Asante sana Mheshimiwa Donya ambaye yeye ndiye ametuwakilisha na wajumbe wenzangu ambaye tumekuja kwa wingi na viongozi wote kutoka tabaka mbalimbali hapa Kisii. Wacha niwasalimie. Buyamore, buyamore. Munisalimie buyamore. Chamke. Oamune. Hapa ni kama mama, nyinyi hamwezi kunisalimia na hapa ni nyumbani kwetu. Oamune. Asante sana. Yangu siwezi kurudia yale yameongelewa na waheshimiwa wenzangu. Ile kitu ninataka kuuzia tu peke yake ni mambo ya umoja, ni mambo ya amani katika nchi yetu ya Kenya. Mnajua kwamba bila amani hakuna kazi yote tunaweza fanya. Kitu ambaye tunahitaji kama wananchi wa Kenya ni amani. Na hatuwezi kuwa na amani ikiwa hatuko pamoja. Kwa hivyo serikali ya nchi hii wanajua tuko hapa. Our President, His Excellency, our President, His Excellency anajua tuko hapa.
ametutuma na salamu zake. Hebu nione salamu zake. Hebu nione salamu za rais tafadhali. Tunawashukuru, mmetukaribisha na tumefika hapa kwa sababu ya huyu msichana. Tunamuita Donya Virgin. Yeye anajiita virgin akiwa bunge. Mimi sijui kama ni kweli ama ni mambo yake. Anasema yeye ni virgin. Na mumewaiona mjumbe yote anawaletea wajumbe karibu 23 hapa. Mumewaiona? Mumewaiona? Kwa hivyo huyu Donya mtarudisha yeye bunge, alafu baadaye mtapeleka yeye ngazi ya juu. Ni wangapi wananiunga mkono? Wangapi wananiunga mkono kusema Donya 5? Ati Donya 5? Munipatie salamu za watu ya Nairobi na watu ya Nakuru. Salam. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. My name is Liza Chelule Wanjiro kutoka Nakuru. Mungu awabariki sana. Asante Kisii, Bwana asifiwe. God is good and all the time and that is his nature. Sisi tukiwa hapa, waheshimiwa wote tunawapenda kwa sababu tunapenda mheshimiwa wenu, na mheshimiwa ndio ametualika, na ametualika ili tuweze kuja na kuwaona, tuone mashida zenu, tujue vile tutawasaidia. La pili, sisi tukiwa hapa vile mnavyotuona ni jeshi wa president wetu William Samoei Ruto, na ametutuma na salamu. Hebu munionyeshe kama mmepokea salamu zake. Haraka munionyeshe. Tena amesema muombe nchi yetu, na tunawaomba msimame na serikali yetu. Mtatusupport hata kwenda mbele. Je, wangapi wanasema mheshimiwa wetu 5 tena? Hebu munionyeshe 10 bila break kwa mheshimiwa Donya. Munionyeshe hiyo. La pili, na wangapi watanionyesha mkono yao kwa kusupport president wetu? Asanteni sana. Mimi ninataka tu kuambia mambo ya culture ambao wakati wake imepita. Kule kwetu tunatahiri wasichana, na tukifanya hiyo mambo sisi si ati tunakuza tu kidogo hivi na kubakisha zingine. Kwetu wanalima yote, wanamaliza, na wakimaliza msichana ndio anabaki akiumia. Mambo ya culture ambao wakati wake imepita, tunasema iende kabisa. Hapa Kisii mtatu promise ya kwamba hakuna mtu ataguza wasichana tena? Mtatu promise? Na vijana wetu, je, mtaoa wasichana ambao hawajaguzwa? Wengi wasichana ambao hawajakatwa, si ndio? Haya, kwa mambo ya mwisho, siku hizi Kenya culture yetu imeharibika. Watu wanawana, watu wanapigwa, vijana wanaume wanapigwa, wamama wasichana wanauawa. Tunakemea hiyo mambo na wahalifu ambao wanafanya hiyo mambo. Tunaomba serikali yetu ichukue hatua ili watu waweze kuishi kwa maisha ambayo inawafurahisha na ambayo inafurahisha Mungu. Nikimalizia, nataka kuambia mimi kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Naomi Jilo Wako. Mumewahi ona mtu kutoka Marsabit? Mumewahi ona? Basi mimi nimekuja. Wangapi watakuja kule kwetu kwa sababu tuko na wasichana warembo, wamama wanajua kuangalia wazee wao. Mtakuja kule kwetu? Basi tunawapenda sana. Mungu awabariki na mchunge mheshimiwa aweze kurudi bunge tena, kwa sababu ni mtu ya maendeleo na anawapenda sana. Asanteni na Mungu awabariki.